ninavyoyafanya sio kwamba naongea from sehemu tofauti, hapana. Hapa ITV Tanzania niliwatweet kabisa hii hapa, replying to ITV, this one here, unaona. Na nikauliza mnasemaje kuhusiana na shutuma ya kampuni ya kitapeli ya Kalynda, na niliweka hii video yangu nawaambia ITV badilikeni. Hii hapa, hii ni akaunti yangu ya tweet tarehe 23 August mwaka huu 2022. Niliwatweet wao, tena niwawekea kwenye reply yao ITV Tanzania. Mnasemaje kuhusu shutuma ya kutangaza kampuni ya kitapeli kwenye vipindi vyenu? Toka mwezi wa 8 tarehe 23, mwezi wa 9 tarehe 23, mwanake mwezi mmoja, mpaka huu mwezi wa ngapi, wa 10. Kwa mwezi mmoja na siku kadha wa kadha niliwauliza hiki kitu, hawakujibu, hawakusema kitu chochote. Kwa hiyo guys, sina mimi, usizani eti kwamba nini na ushahidi wote. Hii hapa tweet yangu, account yangu ya Twitter ni hii, nimeandika crack. Hii hapa Nation 41. Okay guys, huu ndo ushahidi kwamba niliwatweet toka mwezi wa 3, na toka tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 kwamba wao wanatangaza Ponzi scheme. Hawakunijibu, na ndio maana nimewakalia kooni. Kwa hiyo wanajua, they know.